Majina ni Uwase Nenifa. Majina ni Uwase Jenifa. Nenifa. Changwa Mama Fifi. Mama Fifi au wale ambao wanapenda kuita wa mama kwa majina ya watoto wao. Mbalizo Masore ya Kigali. Anapatikana kwenye makanisa ya Kigali. Busanza. Hapo ambapo anaita Busanza. Au Musa Muri Rubirizi. Pale ambapo anaita Rubirizi. Murakoze cyane. Asanteni sana. Shimye Imana cyane. Nimushukuru sana Mungu. Kwa yaturinze mu nzira. Amefurinda jiani. Nubwo Satani yashatse kudukora bibiri. Ingawa Shetani amejitahidi kutushambulia. Kama ilivyo kawaida yake kututia. Ariko Yesu yaturinze. Lakini Yesu Kristo ametulinda. Jina ry'Imana lihabwe. Jina lake Mungu lihimidiwe sana. Mwakire n'intashe z'umuryango. Nimupokee salamu ya familia yake. Ndashima Imana ko yanyuze umubyeyi. Anashukuru Mungu kwa kuwa amemfanya kwa yeye mzazi. Kandi akampa n'abana. Nimpa pia watoto. Ndi mu nshingano zo kubarira no kubigisha ubutumwa bwiza. Ana wajibu ya kuwalea na kuwafundisha habari njema. Mu gitondo ubwo twari tugiye gutandukana. Asubuhi alipokuwa karibu kuagana. Dupfukamye dukikije ameza. Walipokuwa wabipiga magoti wakizunguka meza. Akana gato kavuze ngo reka nsenge. Mtoto mchanga amesema ebu mimi niombe. Arasenga ati Mana mama agiye kugenda. Akaomba Mungu akimwambia mama anakaribia kushika safari. Agiye kuvuga ibya Yesu. Anaenda kusema maneno ya Yesu. Umurinde mu nzira. Umurinde njiani. Kandi udusuhurize Diogene. Na utusalimirie Diogene. Na Natali. Pamoja na Natali. Izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Ubwo yari kubwira Yesu ngo asuhuze Diogene na Natali. Alikuwa akimwambia huyo Yesu amusalimu Diogene na Natali. Ndese damwe nabandi mwese mwakire ntasho z'abana batoye. Nanyi nyote pokieni salamu za watoto wadogo. Reka rero tugiye kuvuga ibya Yesu koko nkuko ariko babivuze. Tunenda kujifunza mambo ya Yesu kama ilivyosemwa. Reka duhaguruke turirimbe indirimbo nkunda cyane. Tutasote tutainuka kwa miguu yetu tuimbe wimbo mmoja ambaye anaupenda sana. Wa 165 ivuga ngo ndagukunda mwami. Ambayo inasema nakupenda sana Bwana. Unajua kama nakupenda. Ndagukunda Yesu. Nakupenda Yesu. Bihebuje rwose. Zaidi kabisa. Ndakupenda Yesu na urabii. Nakupenda Yesu najua. Ikigereseho. Kina zaidi ya hapo. Imirimo yangu zatu. Kazi yangu itadhihirisha. Andi magambo ari bukurikireho namwe muyumva. Maneno yatakayofuata wenyewe mutayasikia. Izina rya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu mara kwiririmba. Baada ya kuimba wimbo huo. Uriga ni kigisho kivuga ngo urukundo rw'iteka. Tutajifunza neno linalotuambia upendo wa daima. Kandi ubwo turiwe tugiye gusenga. Na tutakapoelekea kuomba. Umwe asengere mu mutima. Kila mmoja aombe kimoyo moyo. Kugira ngo umwuka wera mumanuke. Kusudi Roho Mtakatifu aweze kushukia. Ni izina rya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Ijana 65. 155. Ndagukunda mwa Yesu. Uziko ngukunda. Yesu niyebuje rwose ndagukunda Yesu na urabizi imirimo yanje ezabyerekana Tavugwa igishi mubyanje nawabirundura dare ubutunzi buri mwijuru zagabi nawe ku
kwa ari nubugingo nzako teka ntango ari byawe ariko uyu munsi twongeye kwishimira kubivuga ikiragiye nyagusubira ingoma yawe ni urukundo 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 rugeretse ku rundi urukundo rwihangana urukundo rubabarira ariko ibyo ntabwo bihagije ni urukundo twaboneye muri Yesu Kristo ubwo yemeraga gutanga umwana wawe w'ikinege ukavuga uti nagenda acungure mwene muntu aho twari kujya niwe wahagiye umutwaro twagombaga kwikorera w'ibyaha niwe wawikoreye turagushimye cyane izina ryawe nyagutera kwizera ayo maraso bidushyira hejuru cyane y'ibyaha byacu bituma dutesha agaciro ibyaha twakoze bituma dutesha agaciro ibyaha abandi bakoze bituma dutesha agaciro imitego y'umwanzi n'ibirwanisho bye byose kwizera ayo maraso bituma twizera ko tuzatambuka iki kirere tukegera intebe tukabana nawe ibihe byose izina ryawe ntagikira ngwino dusobanurire bike mu magambo kuko turamutse tukubonye imbona nk'ubone twashya ngwino dusobanure ukoresheje amagambo wagiye wandikira mu izina ryawe amen nk'uko nari maze kubibabwira kama ni mewambia tugiye kuganirira hamwe icyigisho kiryoshye turinda kugifunza pamoja fundisho tamu umuntu uri bwumve kitaryoshye afite uburenganzira bwo kumanika urutoki yule atakayesikia fundisho si tamu basi anaruhusa kuinua mkono na kusema hapo mimi sisikie utamu wote nta muntu wanga gukundwa hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa nta muntu wanga urukundo na hakuna mtu achukiaye upendo na bakora ibibi na wale wanaofanya mabaya babanza kumekinga shu babanza kureba neza yuko bakundanye wanachungulia ya kwamba wanapendana kwanza kabla yes babanza kureba neza yuko bakundanye banatanguliza kuangalia ya kwamba wanapendana kabla nta muntu wanga urukundo hakuna anayechukia upendo nje kubabwira umunyarukundo nimekuja kuambia yule ambaye ni mwenye upendo muhumura arabakunda basi kwa hiyo tulieni anawapenda tujye kureba urukundo rw'Imana mu bice bitatu tunaenda kuangalia upendo wa Mungu katika mafungu matatu Yohana igice cya 3 mrongo wa 16 Yohana sura yake ya 3 na fungu lake la 16 haranditse ngo kuko urukundo Imana yakunza bari mu isi cyane wanasema ya kwamba sababu ya upendo aliyoupenda sana Mungu watu wa ulimwengu yatumye tanga umwana wayo w'ikinege ilimsababisha kumtoa mwanawe wa pekee kugira ngo umwizera wese atarimbuka kusudi yeyote atakaye muamini asiangamie ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho lakini apate uzima wa milele haleluya haleluya
kuvuga haleluya ni cyaha ni kitu cha maana sana kusema haleluya naamini ni kitu kinachokubalika msijali nukuri kuvuga haleluya ni byiza eh kusema haleluya ni kitu kizuri haleluya haleluya kukuru kundi imana yakunza bari mwikisa sababu ya upendo mwingi ya leo upenda sana walimwengu mungu yaite gutanga umwana wayo ukini ilisababisha mungu kutoa mwanao wa pekee kugira ngo umwizera wese atarimbuka kusudi yule atakaye muamini asiangamie ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho lakini apate uzima wa milele yeye somo rimwe turi byi ile ndilo somo moja ambalo tutakalo jifunza ni somo rizwi na bantu benshi ni fungu ambalo linajulikana kwa watu wengi ni somo ryoshye ni fungu tamu kuko imizina ry'umukuru kwa sababu muna jina la mpendwa wetu uririmbye mwe yararirimbye no mwimbaji mmoja ameimba hivi isi narye riranyiza murafasha mujya mufasha isi narye riranyiza ikamaraga hinda nakineze zango kumba ijyo zina rya Yesu na uwanyi zina nawe irutama zina yose na usingizwa zawe Yesu mwiza rwo Jina la Yesu linaniponya na linatoa huzuni yote. Hakuna kitu chochote duniani nilichowahi kusikia ambacho hutuliza moyo wangu kama kusikia jina la Yesu. Ingekuwa heri na wewe Yesu ra kutembelea. Na yupo hapa. Najua vizuri ya kwamba Yesu yuko mahali hapa. Nawe ngumuvu mu bugingo. Laiti na wewe ungemsikia ndani ya uzima wako. Kwizera kwawe kuzamu. Laiti na wewe imani yako ingepanda juu. Maze umpisi na rya Yesu kandi na umuvu. Usikie jina la Yesu na umuhisi ndani yako kabisa. Jina la Yesu ni nzuri. Kugurukundi imani yako. Kwa sababu ya upendo aliyopenda watu wa ulimwengu sana Mungu. Imemsababisha Mungu kutoa mwanao wa pekee. Kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Kusudi kila atakaye muamini asayangamie. Lakini apate uzima wa milele. Reka tufate ibyo bice bitatu. Tunataka kujifunza mafungo hayo matatu. Tugiye kwiga isoko y'agakiza kacu. Tunataka kujifunza none nayo tuambia chemchemu ya afya yetu ama chemchemu ya wokovu wetu. Inzira y'agakiza kacu. Njia ya wokovu wetu. Ingorano y'agakiza kacu. Na sio zawadi. Sio zawadi lakini na thawabu ya wokovu wetu. Amena. Ingororano y'agakiza thawabu ya wokovu wetu. Mwandike bice bitatu byitse. Mutandika mafungu matatu yafundishwa. Isoko y'agakiza ka. Chemchemu ya wokovu wetu. Inzira y'agakiza ka. Njia ya wokovu wetu. Ndetse n'ingororano y'agakiza. Pamoja na thawabu ya wokovu wetu. Iri somo riradusobanurira ku isoko y'agakiza kwa kacu yavuye mu rukundo. Somo hili litatufundisha kwamba chemchemu ya wokovu wetu imetokana na upendo. Isoko y'agakiza kacu yavuye mu ki? Chemchemu ya wokovu wetu imetokana na upendo. Ariko ni urukundo Imana yakunza bari mu isi. Lakini ni upendo ambayo Mungu aliipenda walimwengu sana. Reka turebe urwo rukundo. Tutaangalia upendo huo ni upi. Kitabu cy'Ufuzwe ibihe byose. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Chakorano kitiki Fransa. Yeye ana ya Kifaransa. Aravuga ngo anasema ku page ya 9 kwenye ukurasa wake wa 9 notre petit monde est le livre des textes de l'univers. Baravuga ngo isi yacu ntoya dunia yetu kidogo ni igitabo cy'andimasi ni kitabu ambaye inafundisha malimwengu mengine. Navuga gute yimeze ya ni igitabo cy'ibyaremwe byo ni kitabu ya maumbile yote. Nawaza ni fundisho la kwanza. Ni fundisho cha mbere. Le merveilleux dessein des grâces de Dieu. Haravuga ngo igishushanyo cy'ubuntu bw'Imana. Mfano ya neema ya Mungu.
nibanga ry'urukundo rwadutunguye na siri ya upendo iliyo tukomboa byose ni byose byagaragariye kuri isi yacu byote bimezihirika katika ulimwengu huu wetu kandi ngiki kintu abamarayika bahora bahirimbanira kumenya na hilo ndiro jambo kubwa ambao marayika kila siku anataka kulielewa nukuvuga ngo twebwe twaje ina maana ya kwamba sisi ujio wetu reka ntinyuke kuvuga ko turi ikigo cy'ubushakashatsi ebu ni tamke ya kwamba sisi ni ni chuo cha utaalamu iyo bagiye gukora ikigo cy'ubushakashatsi wanapofanya kituo cha utaalamu hari bibigira mingaruka kuna vile ambavyo huwa kuna vingine vinapata upatilizaji hari bihura na ni ngorani kuna vingine vinapata shida reka tuvuge bashaka gukora umuti runaka labda wakiwa wanataka kufanya tiba fulani bafata imbeba wanachukua panya imani shimwe ko yaremye imbeba Mungu ashukure sababu waliumba panya pia. Bazikorera hivi ushakashaka. Hizi panya huwa anazifanyia utafiti mara nyingi. Bakamenye byasugira hingaruka. Wanajua ni vitu gani ambavyo vinaweza kutuasiri. Ni byasugira hingaruka. Na vile ambavyo haviwezi kuathiri miili yetu. Ndio mambo zivyo tuli. Ndio maana panya zinakula vyakula tunavyovila sisi. Bafata imbeba wakazishira hantu. Wanachukua panya hawa wanaweka mahali fulani. Bakafata umuti. Wanachukua dawa. Baka hizo mbeba. Wanawapa hao panya. Iyo zipuye. Wakifa hao panya sababu ya hiyo dawa. Wanajua kwamba kumbe tukiwapo binadamu nao pia watakufa kama vile panya wamekufa. Yego. Nukuvuga ngo Imana ile misi. Ni kusema kwamba Mungu alipoumba ulimwengu. Yari ikozi ikigo cy'ubushakashatsi. Mungu alikuwa amefanya kituo cha utaalamu ama cha utafiti. Aho amasatara cumuye aho ijuru aho abamarayika bazajya bigira urukundo rw'Imana mahali ambapo malimwengu asiyofanya dhambi na wamarayika watajifunza hapo upendo wa Mungu mbese urukundo rw'Imana murarubona je munawaangalia upendo wa Mungu ninde muntu Imana yanga hano ni nani ambaye anachukiwa na Mungu hapa ninde ngo amanike tumufate nawaza hayupo kabisa Mumitima hari juu muna vimbira. Ndani ya moyo wako labda unafikiria hivyo. Ariko muri iki gitabo haranditse ngo. Lakini kwenye kitabu hiki kunaandikwa. Dushobora kumenya urukundo rw'Imana. Tunaweza kujua upendo wa Mungu. Dufatiye muri bice byatubaye. Tukiangalia kwa yale machache yaliyo tupata maishani. Mbese urukundo rwe ruraduhagije? Je, upendo wa Yesu ni unatukamilisha yani ni kamili kwetu? Mbese imbabazi z'Imana zatugezeho? Je, rehema za Mungu zimefika kwetu? Ninde wasimbutse kisho nyingi ni nani ambaye ameokoka kifo mara nyingi ninde wanzwe ariko agakura ni nani ninde wanzwe doko ndo arukuriye mu rwango ariko akabaho ni nani ambaye ameshukiwa lakini akaishi ni urukundo rw'Imana ni upendo wa Mungu ntabwo wari kugeza hangaha Imana itemera yikuhagera haungefika leo kama Mungu hajakusudia yego urukundo rw'Imana angalia upendo wa Mungu yego urukundo rw'Imana upendo wa Mungu mkubwa umuririmbyi mwaravuga ngo mwimbaji mmoja amesema usinshidikanye muweze siwezi nikashakia huruma za Mungu kwa sababu huwa ninaziangalia kwangu usinshidikanye muweze ukonja nzibonaho amahoro yo mwijuru yanyuzuye umutima sinjatinya na hato ya kuko yesanyura sinjatinya na hato ya kuko yesanyura kitabu cha bakurambere n'abahanuzi katika kitabu cha mafalme wazee na manabii batubwira ko satani yagendaga abwira abamarayika batatu abamarayika bose no mu masatara cumuye akababwira ko Imana ingoma yayo atari nziza shetani alikuwa akitafanya habari kwenye malimwengu yasiyofanya dhambi na kati ya wamarayika kwamba Mungu si mwema nuko Imana ibibonye byitegereje Mungu kuangalia hayo itama kumuchawe na wamarayika be Mungu akaamua kumtenga pamoja na majeshi lake imusugunya muri yisi shetani akaangusha duniani hapa irangije muri yisi abari mwiremera n'umuntu na hapo ambapo shetani ametengewa ndipo mtu ameumbiwa pia nuko
ngo imana yashatse gushira urukundo muri isi mungu alikusudia kuweka upendo katika hii ulimwengu kuburya abamarayika satani ndese na masatani acumuye bazavuga bati imana uru rukundo naho satani ni urwanda kusudi la mungu ni kwamba malimwengu yasiyofanya dhambi pamoja na malaika watakatifu wenyewe watakiri kwamba kweli mungu ni upendo bavuga ngo l'emploi de force ne pouvait produire ce résultat umurimo w'imbaraga ntabwo washoboraga kugaragaza ibyo ngibyo kazi ya nguvu ahingeweza kudhihirisha upendo huo imana ntabwo yashobora gukoresha umurimo w'imbaraga ngo abantu bayikunde mungu hangeweza kutumia nguvu zake ili watu wamupende car cet emploi s'oppose au principe du gouvernement divin kuko uwo murimo washoboraga kunyuranya n'amahame y'ijuru kwa sababu kazi hiyo ingeenda kinyume na sheriti za mbinguni niyo mpamvu imana itagufata kuri iyo maana mungu hawezi akakubana kwa nguvu ngengo byukusenge ukangira kuri mungu akikwambia amka uombe unakataa munaachana naye yusenge abandi ngo bafe ntabwo ibica kuko ari imana yose ukiomba watu wengine wafe mungu hawezi kawaua kwa sababu sio lengo lake na yona yagiye guse yagiye niwe kwigisha yo ndio maana wakati ambayo yona lenda ni nawe kufundisha huko agenda kugiriza siasigaye iminsi 40 na akawafundisha kwamba kumesalia tu siku 40 na usiku 40 mbega ubutumwa bwa yona angalia ujumbe wa Yona. Hari nabandi besi bafite ubutumwa na kuna wengine wengi ambao wana ujumbe kama wa Yona. Yona yagombaga kwigisha ati ni imana y'imbabazi n'urukundo. Yona angefundisha kwamba Mungu huyo ni mwenye upendo na mwenye rehema. Kuko nanje nabyibonye. Kwa sababu na hata mimi mwenyewe nimeona hayo. Yewe abaturage binini we mwe. Nyinyi wakaji wote wa Ninawi. Uzi kwa mazimisi tatu munda yuru. Munajua kwamba nimekaa siku tatu ndani ya tumbo la samaki. Kandi yari yarantumye ngo ninje kubabwiriza. Na Mungu alikuwa amenituma kuja kuwahubiri mimi nikakataa. Uzi kwa yari yarambiye ngo. Alikuwa ameniambia hivi. Ninje kubwiriza nini we? Niende nikahubiri watu wa Ninawi. Nafunganeti wakayayo. Lakini mimi nikakimbia mtandao wa Mungu. Hari gihe umuntu yicara ahantu kumva hari neti wakayo. Kuna wakati unakaa mahali fulani unasikia kuna neti waka kabisa. Lakini nakimbia. Aravuga tireka nigira tarushishi wewe mana ntiri bumvugiye. Yeye akafikiria kukimbia tarushishi akiwaza labda Mungu hata sema naye tena. Lakini Mungu akamfuata hata kwenye meli. Mungu yuruki misi ngara. Paka akalala ndani ya tumbo ya samaki siku tatu. Nyuma ya kukala Mungu yuruki misi ngara. Baada ya siku tatu akiwa ndani ya samaki. Imani ronje imuru isira Mungu ngani muruka kuiherezo gizili. Samaki ikamtapika tena hapo kando kando na Ninawi. Mazaje si nini? Alipofika Ninawi hapo. Hakujira ngo babwire ngo nimuze babwire imani baba. Badala ya kuambia njoni kwangu naeleza upendo wa Mungu. Inesa ni mbabazi. Ambao ni Mungu mwenye upendo na rehema. Nanje nabyibonye. Hata mimi mwenyewe nimeangalia upendo wake. Nimufukame gusa muisenge. Ninyi pigeni magoti mkiomba tu. Mwibwire ngo twakoze ibyaha. Mwiambie kwamba sisi tumefanya dhambi. Mwibwire mti twarakiraniwe dhambi. Mwambieni Mungu sisi tumekukosea baba. Alikutubabarije. Lakini tunaomba utusamehe. Nukuri ila baba. Kweli Mungu atawasamehe. Maza baturaje bini niwe bizili nao. Lakini watu wa Ninawi wakajishauri wenyewe. Baba basi nta kindi twako. Wakasema hatuna la ziada la kufanya. Nani ngo bakoze ni byeme. Hawakufanya kinachostahili. Abantu biriza ubusa. Watu wa Ninawi wameshinda wameshinda njaa yani wamefunga kula. Wamekataa kula wao na mafugo yao. Kozabo na kuku wao. Mase ngo umwami ava ku ntebe y'ubwami. Mpaka mfalme akatoka kwenye kiti chake cha enzi akavaa magunia. Barasenga wakamuomba Mungu. Basima wakamwambia Mungu, tuje mbele yako. Tumekuja mbele zako. Barakirani wewe. Tumefanya dhambi. Turabichanya moko. Sisi ni wauaji, mikono yetu imejaa damu. Oh maana. Mungu. Aliko twanze kulia. Lakini tumekataa chakula. Ntago tubishaka. Kwa sababu hatutaki kula. Tunataka kutujiriri baba. Tunataka uturehemu baba. Mazima ndivitegeye. Mungu kuangalia. Yakugitse ntabwo narenga kuri ibyo. Akasema siwezi kutosikia ombi lenu. Meyo na we. Akamwambia ewe Yona. Ushaka wiyahure. Ukitaka basi uzinyonge. Mimi ninawasamehe. Haleluya. Amina. Nitawasamehe dhambi zao.
basi sababu Mungu ni mwenye rehema hangu fitiyo hukwe hii yanga hauna huruma za hao ng'ombe na matungo pamoja na mbuzi na mifugo mingine na wakwe na abana na wanawake na watoto pia na wanhi inzofu watu maelfu na maelfu basi kutandukanya hawajui kutofautisha mabaya na mazuri hangu fitiyo hauna huruma iwe nani yona undi mugawerari hariya yitotomba mwingine ni kuwapara kinungunika tu akimwambia Mungu ndio nakubwiraga nyiri wewe hivyo nivyo kuambia pini nilipokuwa nyumbani yukuri mana imbara ya kwamba ni Mungu mwenye huruma nyingi ukitafikira nini wewe Mungu na rehema nyingi sana hautawaangamiza message na nini sasa message ambayo nimeitoa kumubarije kufata huko watanichukulia kama mwenda wazimu Mungu akamwambia wakitaka wakutukuje wanavyopenda lakini mimi nimesamehe imani bimuri huyo Mungu ambaye anakaa katikati yetu Yesu itaye hapa Yesu Kristo ambaye tunaye hapa ni mwanaume mwenye rehema na huruma hakuna chochote unaweza kumfanyia kuja kutukia hakuna kwenda bara kwanza yawezekana umechukiwa na watu yawezekana umesingiziwa kwenda baje mabibi ya Mungu yawezekana kwamba wameenda kwenye madhehebu yaliyoanguka unzalira kuisha witaye hapa wewe njai na kufungua huko mahali hapa unawaombea tu imani wa unawaambia unawaambia kwamba Mungu awachape viboko lakini ndugu yangu moja ni kwani ikiwa watapiga magoti wanamuomba Mungu Mungu atoa sana ndiyo soko ya gachita hiyo ndiyo chemchemu ya wokovu wetu ukurukundi mane kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu sana Yesimani la Je, Mungu anakupenda? Mungu anakupenda wewe. Maje ngukupia so. Kwa sababu ya chemchemi hii. Namwe ni Mungu. Nani sikilizeni? Alafuga. Lamu se evei lamu. Urukundo kutani kurukundo. Upendo peke yake ndio inaamsha upendo mwenzake. Urukundo kutani kurukundo. Upendo tu ndio inaamsha pia upendo. Je, kuna mke ambaye ana mume wake? Akaza ya sinje. Amekuja amelewa. Alino kumitali. Na anavuta tumbaku. Ukamuona kwa sezera nyeho na maraya. Lakini unamuona ya kwamba na mpango na kahaba. Kuligesi. Huku wakipiana busu hapo kwenye lango. Baza aga hinduka. Lakini akikuja. Aga sangu mkori mkundo kwa Kristo. Anakutana upendo wa Kristo umemjaa moyoni. Haleluya. Haleluya. Akamugira ati mugabo wangu. Anamwambia mume wangu. Nakukunda. Nakupenda. Uzahora ngukunda. Nitakupenda daima. Utajifiti vikutera gukunda. Hata wakati hutakuwa na la kupendwa mimi nitakupenda tu. Kuna imani hunduko. Kwa sababu hata mimi Mungu hunipenda. Kuna imani hunduko. Kwa sababu mimi Mungu hunipenda. Nami nitakupenda hata kama utanipitia. Nitakupenda hata kama kuna vitu ambavyo umeenda navyo vikatokomea huko. Hebu angalia upendo ambao watu hufundishana zote. Nikukunda baba kunda. Nikupenda wanaowapenda tu. Nikukunda kwa Kristo kwa Yesu. Lakini upendo wa Kristo unapoingia ndani ya moyo wako. Ukira nitakukunda. Unamwambia hata yule asiyokupenda. Nitakukunda. Unamwambia ukweli ya kwamba nakupenda. Nitakupenda daima. Hata kama huna sababu ya kupendwa. Kuna imani. Kwa sababu hata mimi Mungu hunipenda. Nitakukunda ukamu. Ninge naiti upendo huu ungetujia sote. Kukurukundi maana ya kunja wali mkisa. Kwa sababu upendo alio upenda ulimwengu sana huyu Mungu. Ili msababisha kutoa mwanao wa pekee. Kusudi atakaye muamini asiangamie. Lakini ase uzima nde. Hatuweze kumpafanua na kumaliza. Mmoja ameandika hivi. Hata kama ulimwengu wote umegeuka kuwa karatasi. Kwati na tukuga hivi. Majani yageuke kuwa karamu. Na kutoka kwa nini kidogo. Hatuwezi kuandika upendo wa Mungu na kumaliza. Ibada hii sema kurukuni tutunga. Mungu aliamua amechagua upendo ambao ametupenda. Usabu wa. Hata upendo ambao Mungu ametupenda labda uamshe upendo wetu. Ndio kusudi la Mungu. Karibu basi na kutunga mwana. Halafu mtataamua kuimba na kupenda Mungu. Ukifungu. Na unajua kwamba nakupenda Mungu. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Zaidi sana. Nakupenda Yesu.
Nakupenda Yesu. Na urabibu. Na wewe mwenyewe unajua. Mimi moyo. Hata kazi yangu. Itadhimisha. Mimi moyo yangu. Kazi zangu ama matendo yangu yatadhimisha kwamba nakupenda. Haleluya. Haleluya. Hata Petro alikuwa anampenda Yesu. Kuje kupea Yesu. Mpaka alipomwambia Yesu hivi. Unajua yote. Unaangalia hata ndani ya moyo. Unaangalia huko kabisa kwenye kona za moyo. Iwe Yesu. Unajua kwamba nakupenda. Yesu anapomtazama Petro. Baada ya kujua kwamba kweli Yesu Petro anampenda Yesu. Akamwambia Petro, lisha unakondoa. Hata kama kuna wakati umenikosea Petro, ilikuwa ni udhaifu wa binadamu. Lakini Petro nakiri kwamba unanipenda. Halafu mbingu wote wakakubali kwamba Petro anampenda Yesu. Imani shaka kufuna rwayo rwose rwacu. Mungu anapenda upendo wake waamshe upendo wetu. Halafu tumfanikie Mungu huku tukimpenda. Sababu gani hatuone mavuno ya kutosha? Reka tureke kubeshya. Hebu tusemezane ukweli. Sababu ni moja tu, upendo. Ndiyo maana yote nitakao yahubiri, tusipompenda Mungu haitatufalia kitu. Nimekuja kuambia upendo. Icya kabiri Imana yakoze. Cya pili ambacho Mungu amekifanya. Yatumitanga umwana wawe wikire. Imekubali kutoa mwanawe wa pekee. Icya mbere twabonye ngo ruse bisani. Icya kabiri ni isoko y'ibyo gusubizwa. Yavuye mu rukundo Imana yakunze. Tunasoma ya kwamba chemchemu ya wokovu yetu imetokana na upendo wa Mungu. Mungu Imana yakunze. Oh, tulia, Mungu anakupenda. Mungu kwa wale gende kotra. Usijali ulivyo vyote Mungu anakupenda. Hata kama umemtukana Mungu bado Mungu anakupenda. Na ndio sababu bado unaishi wewe. Ninachojitumia wahuye bibazo bisa likumbuka. Ndio sababu umekumbana na shida nyingi hujaruka kichaa. Ninachojitumia abantu bakwanza likukumba. Mungu uratikikizere cyo kubaho. Ndio sababu watu wengi wamekufikia lakini bado unatumaini la kuishi. Nukimani. Ni sababu moja Mungu anakupenda. Yatu mitangu mwana wayo ikinege. Imesababisha Mungu kumtoa mwanawe ya pekee. Mungu kufikia kurebi nzira noneho ya gakiza kaa. Unataka kuangalia njia ya wokovu wetu. Hei, niyo vidacha mwana wayo. Isinga pitia ndani ya mtoto wake. Waza kutari kwemera kuitufu. Hatunge kubali kwamba Mungu anatupenda kweli. Kari kujirango vifuye kuizana. Tunge kufikiri labda imekuja tu kijuju. Ni mwana wangi hata kubarua yumu. Lakini mtoto wangu angekuwa ameugua leo. Mbiko mjari kunyorera. Ningejua sijui kama ningekuja leo ariko lakini Imana yabwiye mwana wayo mama yeye amemwambia mwana katika kikao cha ukovu tujie kuzereka isi yote akamwambia tunataka kuonesha ulimwengu wote kwamba na satanu hata na shetani mwenyewe atatambua hilo na masatara tumuye hata na malimwengu asiyofanya dhambi ya kwamba tuna upendo ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Imani bavuga ngo tujye kubyerekana. Mungu akasema tunataka kudhihirisha upendo wetu. Utatanga uzitange wewe. Mwanangu utajitoa mwenyewe. Uzaje mimi. Uende duniani. Nusanga barjana uzaje. Ukikutani huku ukikutana duniani wanaishi kwa kula basi na utala pia. Bate simisima waimaze wiki hewa. Iwapo wamepiga ugali, wamefanya jambo lolote, wamekaa muda mrefu kwa kusonga ugali huo na utaula. Uzabije. Utala chakula hicho. Nukujira munda y'umwari Maria. Utakapozaliwa na Bikira Maria. Ugasanga umugabo wabaza. Unakutana mmewe ni mseremala. Mwana wange na uzaba. Mwanangu na wewe ufanye kazi ya useremala. Uzagenda waze mu ntoki haze mibiko. Ufanye kazi ya useremala mpaka mikono yako itakuwa migumu. Nurangiza ukigenda waririza ngo ni hehe bakeneye agasebe. Mpaka utaenda ukiuliza watu tunataka kiti ya kukalia. Uwo muri kumwumva kwa Imana. Je, huyo unamsikia kama ni Mungu? Uwo muri kumwumva kwa Imana. Je, unamsikia kama Mungu huyo? Avuga ngo ni hehe hati tudufata ngo makorere. Anaulizia ni wapi ambapo nani sawabu zimekatika nene nikatengeneze. Umuntu mwakawe ni byo kujunda kabisa. Kumoja napata chakula siku nyingine nakosa chakula. Hebu angalia upendo wa zaidi sana. Mungu.
Sikiliza. Na mugabo wagukunda. Hakuna mume ambaye anaweza kupenda mke upendo kama huo. Kwa nyanza. Eh? Nazo je wapi? Kwa nini? Ungawe akukunze. Mimi anapokupenda. Anakuambia tu uhai nyanza ya Pacific. Ninakupa bahari ya Pacific. Yeah, hiyo ni ya Kijerwanda kabisa sijui ni kweli. Oh my God. Hali sana za kweli. Ni ajabu sana kweli. Unatubesha. Unatudanganya wanaume. Urukundo rwa Yesu rutugwai. Upendo wa Yesu unauzidi sana upendo wetu wanaume. Yeye atakurambagiza mgeni. Yeye amekuja kumtumbia bikira. Kumwelekea kwa mkunda. Kusudi amuoneshe kwamba anampenda. Uje mure changa. Wakati alipokuwa anachumbiana na huyo bibi harusi. Akakubali kula alivyo bila yeye. Yemera kubanza. Akakubali kufanya kazi usalimala. Yemera kujenda na maguru. Akakubali kutembea kwa mguu. Wewe ni mwoka kwa elimu. Ijapokuwa yeye ni roho lakini amejifanya binadamu akachapa mguu. Ajende kwa mguu. Akatembea kwa mguu. Ibyo biramurenga. Akatoa jasho. Ivumbi liramurenga. Hata mavumbi yamemuingia Yesu. Hebu mpe wafunzi. Angalia kijana ambaye amependa bibi harusi sana. Jamkini kutesa. Ninawaambia marafiki zangu kwamba abantu baje bazagura sako. Wale ambao wanakuja ili wawe marafiki yangu. Ni mkundu mchiza wangu. Mkimpenda mwokozi wangu. Ni mkundu mwami. Mtakapo mpenda mfalme wangu. Utafundana daima. Utapendana daima. Ni wawa dukunze. Ndiye aliye tupenda. Mwimani ya tanzi mwana wa yuisi. Mungu alitoa mwanawe wa pekee. Inzira ya gachiza ya nyuse mwana wa. Njia ya wokovu imepitia ndani ya mwanao. Kwani kuja kuwaza ngombe sema na kuvuga ngwara tukunze. Ungeulizia Mungu mbona unasema umetupenda? Mungu mtuwa mwanao. Je, maisha tunayoishi wewe unayafahamu kweli? Tunahinga ni jeru jurabizi. Tunalima na mazao yanakosekana. Unalifahamu hilo wewe? Bili baba tutukai jurabizi. Tunatukanwa siku nzima. Unalijua wewe Mungu? Nisebache kwisi ndio kitu. Sisi ndio wachache ulimwenguni. Je, unalifahamu hilo? Aliko Yesu yarateme. Lakini hayo yote Yesu ameyapitia. Kwa nini naye hapa ni mtanzania? Ndio sababu yeye ndiye kuhani wetu. Kwa baba na nafsi unejenyeza. Anaumia nafsi katika udhaifu wetu. Atakutunaribonye mungu. Kwa sababu ana udhaifu katika ubinadamu. Arazabana nafsi. Amekaa pamoja nasi. Aremera baho nuko tubaye. Akakubali kuishi maisha yetu ya binadamu. Kusudi atakaye muamini asipotee. Lakini apate uzima. Uone wale mnyama makuru. Huyu ndiye aliyeziumba hizi mawe tulozikalia. Wale mnyama. Ndiye aliyewaumba nani mikaritusi hii miti. Ningazi utwala kunyeru. Miti mmoja amezipatia nani kara nyeupe, zingine kara nyeusi. Wale mnyama vinyo. Yameumba hizi nani volcano. Yameumba milima yote. Ama wea katira wahishara hazi. Mawe ya thamani yote kule anapo vichama ya anajua yako wapi. Lakini akajifanya kama mjinga ili aweze kutunusuru sisi. Hivyo ni hivyo kureba leo. Hayo ni yale tunayoangalia kwa macho. Barafu yungu sene kreatel delimite. Mbo nuhumure ni. Wili yeye ndiyo muumbaji wa vyote kwa jumla. Haleluya. Haleluya. Yesu byose mazuri nyandikemo birike bingenze byose nezezwa no kubyumva murekeraho. Haleluya. Haleluya. Ni nani ambaye anafurahi kusikia mambo ya Yesu? Naje na nezera. Hata na mimi pia nafurahi sana. Eriguria mwami mimi. Nawaambia ukweli mfalme huyo ni mzuri sana. Eregagira neza. Yeye ni mwenye rehema. Izina lake lihabwe sifa. Jina lake lihimidiwe sana. Kwisoza ry'urukundo rero. Kwa hatima ya upendo. Mbese ubwo inzira gakiza tuyirimo eh? Katika safari ya wokovu ndimo tulimo sahihi. Inzira gakiza ninde? Njia ya wokovu ni Yesu Kristo. Murabigishwa beza. Nyinyi ni wanafunzi wazuri. Muri wakebeza.
muri wacha nyinyi ni wachache lakini wazuri kuruta abantu bese munaza nyinyi ni wazuri kuliko wengi abantu bemera kwiga iby'umucunguzi wale ambao wanakubali kujifunza mambo ya mwokozi uiteka bahumugisha uyu Mungu awabariki sana wape ni baraka uiteka bahe kumwuka wera Mungu awape roho mutakatifu uiteka bamareho ibyari byarananiranye Mungu aondoe hizo zote zilizokuwa zimeshindikana kwenu ukunza karama kwa sababu umempenda daima Jina la Mungu wetu lihimidiwe. Paja 15. Ukurasa wa 15 kitabu hicho hicho cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kitwifuzwe bihe byose. Ndio. Haranditse ngo. Ndio. Le Christ a été traité selon nos mérites afin que nous puissions être traités selon ses mérites. Ngo Yesu yagenzwe uko twari kugenzwa. Yesu ametendewa vile tulivyokuwa tungetendewa sisi. Kugira ngo twebwe tugenzwe uko yarakwiye. Kusudi sisi tutendewe yale ambayo angetendewa yeye. Muramwibuka ari mu gashyamba k'Igetsemani? Ye, munamukumbuka huko kwenye kapori ka Getsemani huko. Avuga ngo umutima wangu utagahinda kenda. Aliposema kwamba moyo wangu na huzuni kubwa karibu kunetea mauti. Ni kihe cha hali yako? Je, alikuwa amefanya dhambi gani? Ni twebwe twagombaga kuba kuri. Sisi ndio tungekuwa hivyo. Ntabwo ari we wagombaga kugenzwa kuri. Si yeye angetendewa hivyo. Kuko ari twe twakoze ibyaha. Kwa sababu sisi ndio tumefanya dhambi. Twashikira ubwiza bw'Imana. Alafu tukakosa utukufu wa Mungu. Ariko Yesu yaravuze ngo tutagahinda kenshi kenda kuri. Lakini Yesu akasema nina huzuni nyingi ileteo mauti. Ntanura mukoza huzuni. Na japo alikuwa hajawe mtu yeyote wa kumchapa kiboko hata moja. Yuda w'indyarya ntiyari akamusomye. Hata huyu Yuda mnafiki alikuwa bado hajambusu. Petero ntiyari akamwihaka. Petro alikuwa bado hajamkana Yesu. Alikuwa rafita gahinda kenda kumuturi. Lakini uzuni ulikuwa mwingi sana amelemewa sana moyoni. Kugeza ubwo avuga ngo niba bishoboka kidukombe. Mpaka akasema ikiwezekana baba naomba hiki janga hili niepuke. Yarameze nk'umuntu ahagaze imbere ya kamera. Alikuwa sawasawa na mtu ambaye amesimama mbele ya kamera. Bamufashe hivi hene. Ambaye ameshikwa huko ameiba mbuzi. Nabagore n'abana baraho. Wanawake na watoto wote wamemzunguka. Ako gahinda ko kumva kozwe niso ni nawe yakoze. Hiyo huzuni ya kuaibisha ya kuaibishwa kana kwamba yamefanya dhambi. Yakagize mukimbo. Hiyo huzuni imemshika badala yako. Ruhuka Yesu yarakuruhije. Pumzika Yesu ametoka kwa niaba yako. Wikwitwa ni intimba Yesu yarayirwanye. Usiwe na huzuni nyingi Yesu amekuwa na huzuni yako yote. Niho tuonera gakiza. Hapo ndipo ambapo tunapata wokovu. Haranditswe ngo. Imeandikwa hivi. Il a été condamné pour nos péchés ngo yaciriwe iteka ry'ibyaha byacu. Yeye ndiyo amehukumiwa hukumu ya dhambi yetu. Okay na pa participe ibyo atigeze akora yale ambayo haja yafanya kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwe kusudi tuweze kuhesabiwa haki yake tutigeze tugira mu ruhare ambayo hatuja husika bado ubuntu bwa Kristo ntabwo twigeze turugira mu ruhare upendo wa Yesu na neema yake hatuja husika tutizange ndugu zangu Yesu yagenzwe kuri ya mutsimbo cyawe. Yesu Kristo ameteswa kwa ajili yetu. Kugira ngo aguhe gukiranuka utigeze ugira. Kusudi akupe haki ambayo huja kuwa nayo bado. Iyo yakwemeye. Anapokukubali Yesu. Haleluya. Haleluya. Iyo yagenza te. Anapokukubali Yesu. Nubwo abisi bose batera. Hata kama ulimwengu wote ufanye kikao. Bakavuga ngo tukuhaye ukugaya. Wanakusanyika kwa kukupa karipio kwa kukutenga mradi. Bakavuga ngo tunamwanze. Wanasema tunakuchukia. Yesu anakwemera nijuje kwemera kandi akakwemeza nawe. Yesu anakukubali, mbingu anakukubali, harafu anafanya kazi ya kufanya watu pia wakukubali. Amena. Amen. Iyo tuhingutse turi mu ikoti. Tunapokuja tukiwa tumekaa ndani ya vazi lake. Yatuzanye mu mwenda. Ametuleta kwenye vazi lake. Ese mjamoni aka abantu wasabana ahangara. Wale ambao wana watoto wanyoshe mikono. Amina. Iyo umwana wajaje wakati mtoto wangu amekuja akazana n'undi mwana w'ikindi amekuja na mtoto rafiki yake pia araza kumwakira mu izina ry'umwana wanjye wakati nimewaangalia ninampokea ndani ya jina la mtoto wangu niba nena mu bikinde
kama nimemwekea labda ndizi huko uwe mwana na wenda muha kukungana wani huyo naye anapewa ndizi hizo kwa sababu ya mtoto yangu huyo ambaye amekuja naye. Hallelujah. Hallelujah. Utahabu ibiza byose kubwa Kristo. Utapewa mema yote kwa sababu ya Yesu Kristo. Ese ni wande wakitaba kazana. Ni wangapi ambao wana wana wakwe au wakamwana. Mura wakunda. Ye muna wapenda. Ye mkara wakenda. Kama nyinyi si wazazi wabaya au na wawe wakamwa na wabaya ariko murabakunda lakini najua mnawapenda none simigeze muhurira hengo mubatereke sasa je mmekutania wapi ili muweze kuwa kuwachumbia nimeje mwaba hari impano je ni nini ndiye mlio wapatia zawadi nimeje mwaba mwababiye ko mubakunda je ni nini mlio waambia kwamba nawapenda Abo bakazana mubemera mu mazina y'abana ba. Lakini wakwe zenu hao munawapenda kupitia majina ya watoto wenu. Basi wanakujia bahungu bayi kandi bisaza. Wanakula vya watoto wenu huku akiwa huru. Ndabesha? Je anawadanganya? Niko na simani semerera muri Kristo Yesu. Ndivyo na sisi Mungu hutukubali na kutupenda kupitia Yesu Kristo. Arafuka tuli agombaga kukubitwa inkwani nyinshi. Mungu anasema yangechapwa viboko vingi kabisa vya kutosha. Yangekuwa kafurimuka. Huyu angekuwa wa kuangamia. Alikubaje mwizi ya Mungu. Lakini sababu amekuja ndani ya jina la mtoto wangu. Ndamwachira mwizi ya Mungu. Nitamupokea kwa jina la mtoto wangu. Haleluya. Haleluya. Abantu bakunze Yesu bari. Wala nampenda Yesu pepeni mkono. Wote wanampenda. Ndachana kukaya wanje. Tunampenda sana kwa sababu yeye ndiye aliyetupenda wa kwanza. Ubarikiwe Yesu kwa sababu umevikwa taji la miiba kwa ajili yangu. Mshimie mwami wanje kwa kuwa iliganga. Ubarikiwe Yesu kwa sababu umetobolewa viganja kwa ajili yangu. Mshimie kwa wikore intimba zijako. Ubarikiwe kwa sababu umebeba mzigo wa huzuni sababu yangu. Na bonzari mkanezini. Sitaangamia huku nitakapo kwa mimi. Aho bonza haku mkini. Nitapata uzima wa milele. Aho tatura njize hii. Tetuandise injira ya gakiza. Hapo tulikuwa tunahitimisha njia ya wokovu. Jatumi itangwana kugira ngo umwizera wese atarivuka. Kusudi atakaye muamini asiangamie. Ahubwo hakurugingo. Lakini apate uzima mwingi. Kugira ngo umwizera wese atagenza te. Kusudi amwaminie asiangamie. Ndashaka kubabaza abafandi. Nataka niwaulize ndugu zangu. Harabwo kugira ngo umugorozi wese atarivuka. Je kumeandikwa kusudi mtengenezaji yote asiangamie? Hapana. Haranditswe ngo kugira umukorosi wese atarimbuka. Ye kunaandikwa kusudi mtengenezaji yote asiangamie. Tukundi dini yacu sana. Anajua tunapenda utengenezaji wetu sana. Mutaza kuntera mawe. Musije mukanipiga kwa mawe. Ntabwo handitswe ngo kugira umukorosi. Haijaandikwa kwamba ili mtengenezaji yeye yote asiangamie. Ntabwo handitswe ngo umukorosi wese atagenza. Hapajaandikwa mtengenezaji yote asiangamie. Lakini kumeandikwa kwamba kila amwaminie hataangamia. Na kuna wengine ambao wanamwamini sisi hatuwajui. Harimo na bizera tutabazi. Kuna waamini ambao hatuwajui sisi. Kuko kwizera si kimenyetso gishirwa mu ruhanga. Kwa sababu imani si jambo la kuwekwa usoni kwizera ntabwo ari kwamba lifanzireshe nini? Imani sio kuvaa skati ndefu ama kanzu nzuri. Sio kuweka kitambaa kitwani.
kwizera ntabwo ari ugupfuka ngo ngusenge imana isiyo kupiga magoti na kuomba tu kwizera ni kumenya ibyiringiro udasizikanye ko bitazaba lakini imani ni tumaini lisilo na mashaka ya kwamba lazima yeye unayo tumaini yatatimika kandi niko kutumenyesha ko ibyo tutareba ni imani ndiyo inatudirisha kwamba yale tusiyotazama kwa macho ni ya haki niyo mpamvu ndio maana hari abantu benshi bazaje mu izu kuna wengi watakao enda mbinguni batarigeze bitwa bagoro lakini hawajiitwa watengenezaji bado hata ndio murabizi je hilo mnalijua ndio murabizi hilo mnaliamini tuzabimenya tugeze mu izu tutalifahamu hili tutakapofika mbinguni cyakora kugo mukunde ikoro ryacu cyane lakini sababu ya kupenda kanisa letu sana waje baza bateranire hano wakuje kwenye kanisa hili letu hanyuma nitwangiza kugira imani zabo fasha bagoro na Mungu atawasaidia wapate uzima mimi. Aliko kuba kwize. Lakini sababu ya imani. Igisamba cyari kumusara. Ah huyu muwaje alipokuwa msalabani. Sitajira gizi. Ambaye hakukuwa na dini lolote. Zakayo. Huyu Zakayo. Umukoresha wiko. Ambaye alikuwa ni mtoza kodi. Yarafite connection mu mtima we nima. Alikuwa na connection ya karibu na Mungu. Mimi yitigisho cha Zakayo. Mtakapojifunza fundisho la Zakayo. Nababwira ngo birabereka yuko hari abantu benshi tubona yuko batizera ariko mu mitima yabo. Mtasikia kwamba kuna wengi tunaowatazama kwa macho hatujui kwamba ni waamini kumbe wanamwamini Yesu. Nyamara halalika hano basi. Lakini kuna wengine mnakaa hapa na ninyi si waamini. Kama sisi tutaje mmemaliza siku nyingi bila kula lakini hamuamini. Baravuga utizera ndicho utafanya. Lakini imeandikwa kwamba asiyeamini hawezi kumfurahisha Mungu. Kitamu kai. Ningeomba umwamini. Umwizera wese ntabwo azarinduka. Kila atakaye muamini hata angamia kama. Ubona bimeze kuri ako kantu ngo we. Nilikuwa nimekawa sana sana kwilo na kwa ile neno naosema kila atakaye muamini. Ni wao jana abantu mwizi. Je, wewe ndio unawapeleka watu mbinguni? Ni opera selection. Wewe ndio unachagua. Ni wewe ubatoranya. Ni wewe atari wewe ubatoranya. Ujituza imani hapa. Abizera n'abatsinzi. Basi kwa hiyo sababu sisi sio wanaochagua waamini na wasioamini. Wewe tulia, Mungu anajua wanayoamini na wasioamini. Niyo mpamvu babwira ngo mu misiri imbere imani giye kuzaza nikoresha mukije kumumenya aho bitu. Ndio maana nawaambia siku za zinazokuja Mungu atareta wafanyakazi ambao hatujui anatoka wapi. Barujamye babapfukama basaba imana kuberekezira. Kuna wengine wewe unalala huko wanapiga magoti wakimwomba Mungu tuoneshe njia ya kweli. Bakavuga batikani nitujaje bibutwereke turabigenza. Na sisi hatuna hila yote kile utakacho tuonesha kwamba ni haki Mungu tutatembea na hiyo haki yako. Wajiunga n'ubwoko bw'Imana. Watajiunga na taifa la Mungu lililosalia. Tuzakora umurimo. Tutafanya kazi. Tutazaba dufite imbaraga y'umwuka wewe. Tutakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Irenzi shuri 10 yo mugiye cyapa. Ambayo inazidi mara 10 ya siku za mitume. Kwari tutimo turavuga injira y'agakiza kugira ngo umwizera we. Tunazungumzia njia ya wokovu kila atakayemwamini. Lile neno linasema kila mtu atakayemwamini atarimbuka asije akaangamia au gabuzi lakini apate uzima milele. Reka turebe noneho. Hebu tuangalie mu kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohane ni utuwa bwiza. Kitabu cha Yohane Nabuza kwa Yohani cha 17 murongo wa 24 17 na sura ya fungu lake 24. Yesu sabira dizi sabira. Yesu alipokuwa anawaombea wanafunzi wake. Mungu sende sodiza. Sikilizeni ombi hili nzuri. Baba wampai. Anasema baba hao ulionipa. Ndashaka ko aho ndi nabo bazabana. Nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Haleluya. Haleluya. Muji Uzahura witeka na jorodi hawa Namari razawa yo yewe narufu changu goba Iliye niliwa kwayo kukonda kukira Beg
ahantu tugiye kuzigira we Kinizeri mahali ambapo tunakaribia kwenda Hago buzira Haitakuwa jioni Nabwire bwo mu maso Hakutakuwa usiku wote Nabwire bwa mafaranga Hakuna jioni ya pesa Nabwire bwo mu murima Hakuna jioni ya shambani Nabwire bw'ijoro Hakuna wakati ya usiku Ntabwo tuzagomba kuzirwa n'umucyo Hatutahitaji mwanga yoyote Mwenye? Yesu mwenyewe azabariwe mucho atakuwa ndio mwanga wetu haleluya haleluya abakumbuye gutaha mwanga wala ambao wanahitaji kwenda kwetu ni wakina nani naona wote kabisa wana shauku ya kwenda huko nizere yuko tuzaje hiyo ni tumaini ya kwamba tutaenda huko kwa sababu Yesu ametuombea hivyo mwanguzaje nudi mwa na mtoto anayekuja na mtoto mwenzake hakuna atakachonyimwa ndani ya nyumba hiyo harandiswe ngo kunaandikwa hivi Ngo babone ubwiza bwanje wampaye. Waone utukufu ulionipa baba. Nitugerahe. Tutakapofika mbinguni. Yesu tumufata nk'umuntu umukene. Yesu tunamuchukua kama mtu maskini sana. Umugabo twifaza kumakora. Mwanaume ambaye anatukalisha kwenye mawe. Atakuwa mikikazi. Ametuvalisha kanzu moja. Ariko nitugerayo. Lakini tutakapofika mbinguni. Tuzabona ubwiza Imana yamu. Tutaangalia utukufu wa Yesu ambaye amepewa na baba. Nasi tutashiriki utukufu huo. Nasi tutashiriki utukufu huo. Harandise ngo. Unaandikwa hivi. Kuko wankunze ikitarari. Kwa sababu ulinipenda kabla ya ulimwengu kuumbwa. Ubwimana yakunze Yesu. Vile Mungu amempenda Yesu. Ikitarari. Wakati bado kuumbwa kwa ulimwengu. Harandise ngo. Ndagusabye ngo nabo wampaye nabo uzaba Yesu wari mu Basi nakuomba baba wale ulionipa nao uwape kuishi nami katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Tuzajayo. Tutaenda huko lazima. Umuntu zipatazajayo. Yule ambaye anajua kwamba hataingia mbinguni. Ndamubabarie sana. Huyo ninamhurumia sana. Ndakubabarie. Nakuhurumia rafiki yangu. Kuwera yuko. Sababu. Aha ntabwo unezerewe. Hapa hauna furaha. Na chiza chiza. Hakuna uzuri hapa. Na chiza ni jeje. Hakuna uzuri niliyoona. Hakuna uzuri niliyoona hapa. Hakuna. Hakuna kabisa. Alikuwa ni Mungu mwaso hima. Lakini tutakapoangalia uso wa Mungu. Wewe tumwona mwaso hima na vyo nyingine tuzaje. Tutakapoangalia uso wa Mungu tutaridhika. Tuzavuga ngo bye bye nzara. Tutasema bye nja. Bye bye vitusi. Bye matusi. Bye bye majoro. Bye bye usiku. Bye bye vivazo. Bye kila jambo lote ngumu. Na vya hamwe na mwe bye. Dambi ole kwenu bye. Nago mzongera kuntera nyo. Hamutaniona tena, hamutanichanga. Hamutafanyaje? Kunteranya. Hamutanichonganisha. N'umwami wangu. Pamoja na mwana na bwana wangu. Nuko ngo tuzabana hivi. Tutakaa na Mungu milele na milele. Haleluya. Haleluya. Reka dusome intambara ikomeye. Tukisoma pambano kuu. Kinyarwanda. Ya Kinyarwanda. Page 544. Ukurasa wa 544. Ungwa magambo ni. Tasikia maneno yaliyopo. Nijulie za dahari. Mbinguni ni pazuri na watakieni. Mungu wetu dahamu. Kila mtu namtakia kwenda mbinguni. Yeba babwe ndi muheza nabi Mbinguni ni pazuri kwa kweli na watakia mbinguni Abakiranutsi bakiri bazima watakatifu pindo walipokuwa hai wakabadilishwa wakabadilishwa Inkorora bayi kikozi bayi bayi Musonga bayi kichomi bayi bizaba byaki itakuwa imeisha mukanya gasonga kuguhiza umujya kwa muda kitambo kama kufumba na kufumbua kubyishwe by'Imana gusa kwa sababu ya sauti ya Mungu tu bahabwiza wakapewa utukufu bambi kukuta wakavaa kutokufa maze hamwe na bera bazi pamoja na watakatifu roho fufuka barazamu kwa baje gusanganira umwami mu wakapaa kumlaki Bwana mawinguni tuzabana nawe bihe tutakaa naye milele na milele haleluya haleluya bizaba byose itakuwa ni vitamu sana hari umuntu ibintu bya bihe je hakuna mtu ambaye amekifiwa kwa mambo haya nibiri mu rukundo je hamuna upendo ubuzari mbuka zabashaki Lakini mtu atakayeangamia utakuwa umependa nini wewe? Unataka na satani. Unataka kuongozwa pamoja na shetani. Unakunzi jaja. Unapenda dhambi zako tu. Unakunzi kipi? Unapenda nini kusudi waangamie?
niki cyatumurimbuka ni nini unataka ikwangamize ntabwo imana ikubwira ngo ukiranuke barakubwira ngo yesu yaragukiranuke mungu haja kwambia wewe lazima uwe msafi lakini yesu alikuwa msafi badala yetu yesu yaragukiranuke yesu ni mwenye haki kwa niaba yetu umwana wanje ni ujivuga ngo rero mama yesu yaratirimbuki Mwanae ndiye anapenda kumwambia Yesu aliangamia badala yao. Kwa kwamba akurimbuka mazara nimbuka. Sisi tungeangamia lakini Yesu akaangamia badala yetu. Ndio kubye kugomba kurimbuka. Ni nani alikwambia kwamba lazima uangamie? Ndio kubye kugomba kufa. Ni nani amekwambia kwamba lazima ufe? Yesu yarakurimbuka. Yesu amekufa kwa ajili yetu. Kwa komeza twagiye mwizi. Tunasonga mbere hapo tumefika mbinguni. Haravuga ngo. Anasema hivi. Abamalaika basuranye goreze mu birere bine. Malaika wako wakusanya watakatifu wote katika kona nne za ulimwengu. Mbere mbere yisuru kageza ku indi tera ya. Ukianzia kona moja hadi kwenye kona nyingine. Abamalaika bera baza twaza babyeye abana babo bato mu maboko yawo. Haleluya. Wa malaika watasaidia wa mama watoto wachanga mikononi mwao. Ni watu za watu kitivisi mbo tukawasi. Sijue kama ni vile takao tusababisha kuacha watoto wetu. Aliko wa malaika mazadu kwanza ba. Lakini imesoma ya kwamba malaika watatusaidia watoto mpenjani mwao. Katika ufufuko. Ngumu huwa mberu zawa na ni malaika mulini. Yule utakaye muona wa kwanza na mamboja namba moja ni malaika mlinzi alikuwa anakulinda wakati ulipokuwa bado uko hai unapokufa unapofariki abandi wote bagata wengine wote wanarudi maze ngo malaika sigara kujikuta malaika mlinzi anabaki kwenye kaburi lako maza kashirikini anaweka alama akabashyize ngo anaambia mbingu kwamba huyu mubiri dushingwe huyu mwili tunaozika hapa warufitanye connection ulikuwa na uhusiano na mbingu abamalaika bahoraga bazamuka abandi bamanuka malaika alikuwa akishuka wengine akipanda baje kuvugana nuyu wakija kuzungumza na huyu mtu kodakwapeti halafu baba atakapokuja ibituro byabo makaburi ya hao watu itafunguliwa. Haleluya. Haleluya. Ibituro bizahera ko bikingu. Makaburi yatafunguliwa. Maze kuzibanira n'umwana. Tutakaa na Bwana wetu mbinguni. Abarwani ntambara kibugu. Wanaopigana vita za ulimwengu. Watu wakuzasuka ni waje mbinguni. Inawezekana watafufuka lakini wasiende mbinguni. Aliko barwani ntambara zo kwizera. Lakini wanaopigana vita vya imani. Sisi tutakapofariki. Bakatushingura. Na tunazikwa. Bakaturirimbi. Na wanatuimbia sisi pasipo kusikia ni kitu gani kinaendelea. Yesu anagaruka. Lakini furahieni ya kwamba Yesu atakaporudi tutafufuka. Ni nani anataka kuzazuka mumuzuko wa kirani? Ni nani anataka kufufuka katika ufufuo wa watakatifu? Itakuwa ni vizuri sana. Itakuwa ni vitamu. Kwa tuzazuka ni mibili dafa. Kwa sababu tutafufuka kukivaa miili isipopatwa na mauti. Abera baravuga abamarika abavandimwe bamaze igihe kirekire batandukanyijwe n'urupfu bazabonana ndugu ambao wametenganishwa na kifo kwa muda mrefu wataonana tena watatongera kutandukana wataungana pasipo kutengana milele ubwo bazabazamuka bagana mu murwa wera wakati watakapokuwa nafaa kwenda katika mji mtakatifu baririmba n'umunezero indirimbo wakiimba kwa furaha nyimbo za shukrani Zaririmba Iyonamaika Bari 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 Mire Nge Uhara Zagamu katiri Kutapati kimba Kuzawatikishi Kutakuwa tumefurahi sana. Na kizongera kutuwawaza. Hakuna jambo litakalotuunganisha tena. Kukurukudi maana ya kuza wali mwisi chani. Sababu ya upendo mwingi Mungu aliyoipenda walimwengu. Yesu mitangu mwana wayo wichine. Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Kujia ngumizera we satazani. Kusudi kila atakaye muamini asiangamie. Aungaza habuji. Lakini apate uzima wa milele. Ijuru lizaba riji. Lizaba rukunezeza umwana w'umuntu. Mbinguni itakuwa ni jambo la kufurahisha yule mwanadamu aliyempenda Yesu. Kwigare ryose riremwe n'igicu. Ku? Kwigare ryose riremwe n'ibicu. Katika kila
kila gari ambalo limeundwa kwa mawingu. Hala mababi mpande zose. Lina mabawa kila kona. Hasili sikinziga zihoraho. Chini kuna gurudumu zinaza daima. Mujihi gare byose ritangiye urugendo. Wakati kila gurudumu linapoanza safari. Inziga zaryo zibari zivuga riti uruwera uruwera. Gurudumu za hizo gari zitakuwa zikipaza sauti, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Ama baba yatangira kuguruka. Mabawa zikaanza kuruka. Agatera hejuru cyane ati. Na mabawa zitakuwa zikianza kupaza sauti ikisema mtakatifu. Mazi nteko ya malaika nabo. Halafu kusanyiko la malaika nao bagakomeza baririmba baturuwera. Wanaimba kwa shangwe akisema wewe ni mtakatifu. Uruwera nyinga. Wewe ni mtakatifu Bwana wa majeshi. Igari lizaba ligereje kwinjira muri Yerusalemu. Wakati hilo gari takuwa linakaribia kuingia Yerusalemu. Abacunguwe nawe bazatera hejuru bikirizanya bati haleluya. Waliokombolewa no watapaza sauti wakisema haleluya. Sote tuzavuga ngo haleluya. Sote tutasema haleluya. Mara nishimi babaro kugira nayo maga. Basi kwa hiyo muweze kufarijiana kuambiana maneno haya. Kwa Imana yaratufunze cyane. Kwa sababu Mungu alitupenda sana. Itanga umwana wayo. Akatoa mwana wayo wa pekee. Ntabwo tuzani. Hatuwezi kuangamia. Ahubwo tuzahaburuka. Lakini tutapata uzima wa milele. Mbere yo kwinjira mu murwa w'Imana. Kabla tujiingia kwenye mji wa Mungu. Umukiza azagabira bose urwibutso rwo kunesha. Mkombozi wetu atagawia kila mtu ukumbusho wa ushindi. Kanda bambike n'ikimenyetso cyo gukiranuka. Na atatuvika alama ya haki. Imitwe y'abamarayika bera. Kila kichwa cha malaika mtakatifu. Ireme ni mirongo impande nye zingana. Wa malaika watafanya mistari ine ambayo ni mraba. Bazengurutse umwami wabo. Wakimzunguka mfalme wetu. Usumbya bera na malaika bose igihagararo. Ambaye atakuwa ni mrefu zaidi ya malaika na mtakatifu wote. Umucho mu maso herekana imbabazi n'urukundo. Lakini utukufu uso wake unaonesha huruma na upendo mwingi. Umuntu wese semungabo zitabarika z'abacunguye. Kila mmoja baadhi ya wanajeshi waliokombolewa akomeza kumuhanga macho, akamkazia macho. Tuzakomeza guhanga macho, tutamkazia macho mwokozi wetu. Isikijisho mzaji somo fundisho hili mtaendelea kulisoma. Kila tupele kusimu nisija mwizi kuzani. Inatuonesha jinsi tutafurahi wakati tutakapofika mbinguni. Tutakuwa tumejitenga na kila jambo linalotuhuzunisha lote. Tutaishi na mwokozi wetu daima kwa sababu ya upendo aliyopenda walimwengu sana Mungu. Ilisababisha kutoa mwanae wa pekee kusudi kila atakayemwamini asiangamie, lakini apate uzima wa milele. Mkombozi wetu, mkombozi wetu, maana yake Mungu wetu, Mungu wetu, Roho Mtakatifu atufunge, aweze kutusikilizisha jambo hili, atupe kumpenda uko nawe adufu kama alivyotupenda nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Movie TV, uzima butoshye.